tamati. Moja kwa moja ni kwamba zaidi ya nyumba 10 katika sehemu ya Mwangaza, kaunti ya Isiolo, zilibomolewa na mwekezaji mmoja aliyedai kumiliki kipande cha ardhi walikoishi wenye nyumba hizo. Ni tukio lililosababisha maandamano miongoni mwa wakazi waliodai kuishi kwenye kipande hicho cha ardhi kwa miaka mingi, na walishangaa ilikuwaje wakafurushwa alfajiri na bwenyenye huyo. Wameitaka serikali sasa ya kaunti hiyo kuingilia kati na kuwasaidia wakazi walioathirika kwa kuwapa msaada wa chakula. Makabiliano yalisheheni katika sehemu ya Mwangaza katika kaunti ya Isiolo baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kuamua kukabiliana ana kwa ana na maafisa wa usalama waliokuwa wakilinda shughuli ya ubomoaji makazi yao. Mimi nimebomolewa nyumba, saa hii na nyumba ya kukaa, niko na watoto. Hii dhuluma imekuwa mbaya sana, hii serikali inafaa kuchukua hatua. Pana wazazi wetu wamezikiwa hapa makaburi yako. Sioni maana gani kama ni tribalism serikali ya county inatumia this time round. Serikali kuu tunaomba ingililie, watuambie tutafanya nini. Wakazi hao waliteketeza moto tingatinga zilizokuwa zikiendesha shughuli kwenye kipande hicho cha ardhi kabla ya kuandamana na kufunga barabara yenye shughuli nyingi ya kutoka Isiolo kwenda Meru. Mtu anakuja hapa anasema hapo na title deed yenye imeanza kuprosesiwa about 6-5 years ago. How is that understandable? You go and cook your own title deeds huko kwa barabara na unakuja kubomolea watu. Sasa tujui anatumia mbinu gani ya kuja kutumomolea kila wakati. Tunashindwa ni nini inaendelea kwa hii mtu. Wakazi hao wamemshutumu ustawishaji mmoja wa kibinafsi kwa kushirikiana na maafisa wa polisi kunyakua kipande cha ardhi. Tunataka action immediately. Hao watu wapanyue mahali watakaa. Na ndio kila siku tunasema title zetu watu wapewe. Unajua kama umepewa title yako, utajua kama uko pale badala ya kuinvest maisha yako pale yote. Katibu wa muungano wa mashirika ya kidini ya Askofu Stephen Kalunywa alikashifu tukio hilo akitaja kama lisiloheshimu maadili ya kijamii na haki za kimsingi. Licha ya kuwa walikuwa na wanatimiza jambo la court order, kulikuwa na makosa ambayo tunaona ni tendo ya kukosa ubinadamu, kukosa utu, kuvamia watu wakiwa wamelala usiku pamoja na watoto. Familia zilizoathirika zinaomba msaada wa kibinadamu huko wakikadiria hasara. Huyu mtu ana complain hapa, anasemanga ni kwake tujawahi muona, na hao askari analetanga, hakuna mtu anakujaga mchana, ni usiku. Sasa sisi tuko kwa mama yetu, tutaama tuenda wapi? Timothy Kipnos.